Noton Lugago Much Kondoiga, Kubun Koning, Atingatuting and Bo Ainamoe in County Wakiricho, Kotuyege, Agobotiga Chaig, Agomite Kituyo, Anan Kibesium, Factory Shek Oing Jot of Chibo Chaig, Notog and Botor, Actigat, Kondochin MP, Nebo Ainamoe, Benjamin Langat, Kugaimucha, Kom Anan Akugaimucha Kondoiga, Chiboto MC, Nebo Cap Suit, Polchir Chir and Anat Missing Gotarimbo, Kogamite to Tenoton Boki Bakes Job, Factory Shechoton Oing, Kisuldain, Inchokinet, Moe, MP, Benjamin Langat claim that to Tenoton Kunyo. Kot Kitaunin, Libanet, Nathan Kobotik, Joton Ko Milekwek Chibogilaginit, Nebo Jotok Chibobonas, Kamogula Factory, Nebo Tororoko Mau Chai, Chetindo Quality, Nemitan Barak, Inkionin, Actegat, Aginoton Kunyo Lugibisium, Asko with Kelvan, Kobotig, Che Ipchin Chai, Factory, Nebo Torora, Chip Kondo, Chenin. Tunasema ya kwamba, Tunataka Factory Yetu, Ijismamie, Yenyewe, Tunataka Chai Yetu. Ikiuzwa Mombasa, tufungue account ya Terror Factory. Pesa yetu ikuja account ya Terror Factory, wakulima wapewe bonus kulingana na mauzo ya chai yao. Ile inafanyika kwa sasa, pesa yetu inaingia account moja na Tegat Factory. Wanafanya calculation ya bonus, wanatumia average. Na tunajua chai yetu ya pande hii, vile tunachunga, pei yetu ni juu kidogo, tunataka mali yetu ikuja nyumbani. Na tuko na fita na tega, tunasema tu, tunataka haki. Haki yetu. Factory yetu jismamie, tunataka kwenda mbele, tunataka Terror Factory uweze kuwa na madirectors, tuweze kuchagua madirectors wetu, wale watakuwa nasimamia factory yetu kama independent factory from Tegat. Hata kwa registrar of companies, Terror Factory is an independent factory. Hii maneno ya kuunganisha kampuni mbili, tuweke pesa kwa kawan moja, hiyo ndio imeturudisha nyuma. Tunataka chai yetu ikiuzwa hapa, tumefungua account, bonus ikuje kwetu directly. Hiyo ndio tunasema hapa. Na tumesema ya kwamba, hatuna deni na Tegat. Hatuna deni na KTDA ile kubwa. So, na hatuna mtu mwingine amesema hata hatuna deni ya IMF, na hatuna deni ya World Bank, na hatuna ya China. Tuko independent factory, tuko na pesa yetu. Ile tu tunauliza ni separation of the two factories iweze kujisimamia hapa Terror Factory. Hiyo ndio mambo yetu, na hatutaki kuongea leo na kesho kutwa. Leo ndio mkutano ya mwisho, yes. Na lazima itafanyika. Isipofanyika, basi tutachukua hatua ambayo tuta